Mmoja wa watu wanaosakwa zaidi duniani amekamatwa huko Paarl, Afrika Kusini, kama sehemu ya operesheni na mamlaka ya Afrika Kusini. Hayo yamesemwa na mahakama ya Umoja wa Mataifa katika taarifa yake. Mtu huyo alitumia majina mengi bandia na hati za uongo kuficha utambulisho wake na uwepo wake. Alikuwa mmoja wa watuhumiwa wanne na wa mwisho wanaotafutwa kwa jukumu lao katika mauaji halaiki dhidi ya Watutsi nchini Rwanda mwaka 1994. Fulgence Kayishema alikamatwa Jumatano nchini Afrika Kusini. Hii ni kulingana na waendesha mashtaka wa Umoja wa Mataifa wanaochunguza kesi hiyo. Fulgence Kayishema amekuwa mafichoni tangu mwaka wa 2001 na kulingana na taasisi ya kimataifa inayoshughulikia masuala yaliyosalia ya mahakama kuhusiana na makosa ya jinai yenye jukumu la kukamilisha kazi ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu nchini Rwanda. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Bwana Kayishema alizaliwa mwaka 1961 na aliua ikiwa ni pamoja na watu wengine zaidi ya 2000 wakimbizi wanaume, wanawake, wazee na watoto katika kanisa la Nyange katika wilaya ya Kivumu mwezi Aprili tarehe 15 mwaka 1994 nchini Rwanda.